coming up with the Prophet Embassy Church of All Nations. Sikuje, lakini kwa sababu kuna mahali pesa itakuwa sawasawa,
kilomita. Bwana anasema amefungua tena na moto umeanza kuwaka tena. Imani yako ni kubwa, iendelee kufanya kazi. Bless you. Kuomba Mungu sana, Mungu anakuita ufanye kazi. Kwa sababu inaonekana ulikuwa unafanya kazi ya hivi kanisa fulani. Na wakati kulikoronekana ukawa unapita, ukatoka kanisa. Bila umetoka kanisa ukaenda ukaandikwa mahali kazi. Bila umeandikwa mahali kazi haukosheki pale huko ni kilio. Ukaandikwa pengine. Umekuwa ukiandikwa ukiandikwa. Na ukitoka ukitoka. Lakini siku aliyokuwa anasema mahali taenda kufanya kazi, msimamo wa pano utakuwa pale. Hautaangaika tena. Mawe. Naona rungu ile na lola nehi.
Jesus. Na ninaona miwa, miwa ni anani. Miwa ni asajani. Nikijipo bale na wako. Naona nyoka, nikuwa kwa miwa inakaa, miwa inakaa kama nyeusi. Naona nyoka ikitembea, inaingia mahali kuna kisima kimechimbwa cha maji. Na hiyo sio nyoka ya kawaida. Kwa hiyo pia maroho yote imetumwa. Na inakuja kumaliza kwa nako na ikapata watoto. Kutoka ukiona project ikienda ministry. Hiyo mahali pa kupata tena. Kuanzia siku ya leo. Yes. Baba katika jina la Yesu. Yes. Wakitoka hapa utaondoa maji. Yes. Na utaona mambo makubwa. Yes. Sana. Mwenye mguu yako inawaka moto. Ukivaa viatu wewe sitalea sana. Unasikia kama inawaka moto. Kwa siku leo tumeshima hiyo moto. Kuna macho kuna matawi nasikia ikiwa kwa macho. Ni kama linatembea. Kunaonekana hapa kuna mwanaume na ni kama wa Kiislamu. Kama wa Kiislamu. Na ninaona ni kama anataka alimuhusia broti. Na ni kama anataka kukataa na hiyo broti. Usiuze tena. Unamjua? Una broti unauza? Una broti unauza. Kuna mtu ambaye kama Kiislamu, Muislamu. Ninaona akikataa hiyo broti isiuzwe. Kwa hiyo kumaliza siku ya leo, wewe kwa ile broti na anointi, wewe kupewa broti yako. Pata tena maji. Yes. Sababu ninaona akilia kwa sababu asante sio nzuri na hapo nje ya nje Bwana anasema hivi saa hii tunapigia simu atakwambia kila kitu yote Mungu ametengeneza. Amen. God bless your mind. Mungu atatenda atatenda mambo makubwa. Na nini umesikia huko? Hivi mjao health unakuwa mtendeo na sikia kama kuna page ndio ndio. Na hiyo kile sinapanda mpaka inaenda kwa ngongo. Nikiwa kwa ngongo nasikia kama simu imepanda, simu. Kwa hiyo kuna shida. Na baada ya siku ya leo waamini Bwana atumalizie shida. Kuna biashara ninaona nataka kufanya. Biashara hii ni gani? Kwa nini? Leo nafanya biashara hiyo. Kwani amekuwa mlango wa biashara. Na Bwana amekuwa mlango wa kunua mali ya nje na kuleta hapa Kenya. Here that you have a special power that I give this information. Yes. What a Mungu. Kuna mtu unaongea naye na simu. Na anakuambia ana connection za kazi. Kuna mtu anakutafutia kazi. Na kuna mtu kuna connection Bwana anafanya sahi. Kwa hivyo anytime Bwana anaweza kuja na chai kazi. Why are you putting a special power that I give this information? Yes. Kuna laana. Kutokana kwa familia. Watu wasiolewe na watu wasibarikiwe. Kweli ama uongo? Lakini wewe sasa utaolewa na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni prayer station sana na ita kwa sasa kwa nation. Jehova kafikia alipata kwa ipone na kila ndani hapa. Kuna mtu alijaribu kuchukua miguu yako. Kuna mtu kuna mkanga ile anafunga leso. Na anatoma misumaa. Na ninaona akisomea misumaa mambo nje kwa faranda. Narudi naona amesumbuka hivi mahali mambo mabui. Naona akinua roho imekufa. Kwa adana wa roho ashinda. Lakini hii kazi yote yeye inafanya, yeye inafanya watu waweze kukosana kwa sababu na roho unatumika. Na kutoka sasa ninaona roho wa Mungu kitaka kumaliza wale watu. Na wale anaweka makaburini naona mwambia alali ya kia kufa. Kuna roho likuwa na amushwa. Ufaiti na wewe. Ukuwewe kutete mashita. Lakini hile roho awesi kukukia. Hata kamo. Kwa jina la Yesu Kristo mighty God. Yes. Kwa roho hauta kukukia. I'm not understand. Kuna mungu na kusumbua kwa kukana kani.
moja. Na kasema itakuja kuhona. Ninaona maono yangu yote imeshikwa. Na kwa jina la Yesu Kristo nimefufua maono. Tokea maono. Yes, ukiona sasa ifanyike. Ukiona chama ifanyike. Na leo wewe kapata kwa jina la Yesu Kristo. Na mtaama mwana kodoo. Kwa sababu ninajua kuna mambo inakufuata. Na ile mambo inakufuata sio hapa. Kuna wakati unaona wako wajua wamekufa. Kuna wakati unaona ukienda safari na yule safari gani. Maana itakuja itaondolewa. Unaona saidini ukiwa na shingo ukiwa barabarani kama uko shule. Mambo yako yote imekufa itakuwa hakuna kitu kinaweza kuinuka. Nenda ukafanye biashara kutoka siku ya leo. Bwana amesongeza na wewe. Thank you.
kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Nenda mkabarikiwa. Kuna dawa hizi zinatoka. Hakuna. Kwa Mungu sana. Kwa sababu na uwezo na tuma wa pressure. Ukakaa nasikia pressure. Nasikia natoa jasho. Nasikia moyo unapanda sana. Kuna shida kama hiyo. Na kina hasira ambayo haina njia. Kweli. Nashukuru na asema utaki kuongea na watu. Mpaka siku ya leo hutakuwa na hiyo hasira tena. Mama Mungu abariki nyumba yako. Yes. Na kuona kazi. Yes. Na kuona uwoto. Hapo nimeshika. Unakaa usikia wanakuma saidi. Unaweza kula kitu usikia unaweza kabika. Wewe upapone. Na mikono yako ikabarikiwe. Kuna watu wameshika mikono usikia kubarikiwa. Nenda kabarikiwe. Yes. Nenda kabarikiwe. Mama nenda kabarikiwe. Yes. Naona roho za Pana nasema uta change sio bila nikua na chochote kimepotea pana atakirejesha. Mungu wetu ni Mungu wa amani nyingi sana. Mahali unakaa unaona kuna maroho kana naye. Ukilala usiku unaona kuna ndoto zingine ambazo unilii. Lakini na Mungu anasema kutoka siku ya leo kila ndoto ameikamata utakuwa mtu ambaye wa maana zaidi kwa maisha ya Bwana. Bila na kuna social power na kwa ile same foundation. Jehova na kila report by Bwana na kila Hea Bwana utatembea. Nasema siku ya leo umefurahisha Mungu. Kila umefurahisha Mungu umenyenyekea. Na Bwana amefungua milango na dirisha. Tena nasema kwa kiomba maombi ya baba yetu aliye mbinguni. Sina mambo nitukuse kwa wako wa ndani. Na this time to your husband atakuja. Anaonekana akirudi na kukuja kurejea na kila kitu kwangu. Kwa hiyo ni wakati wako wa kujua umeshinda. Mwanangu shinda. Bwana atakupatia kitu. The mighty name of Jesus, yes. Baba, pate kachira na Yesu Kristo. Yes. Mungu wa inchi na mbingu. Yes. Kila chochote kinatoka kwake. Yes. Roho atakataliwa. Yes. Nani na ukataa. Mighty name of Jesus. Unavunja. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Nafuta kila maroho. Yes. Nafuta kila gome za giza. Yes. Nafuta kila roho. Nafuta kila gome za giza. Kila roho. Mighty name of Jesus. Amen. Nafuta kwa chira na Yesu Kristo. Lakini kwa mtu tayari Mungu anasema amini Mungu. Yeye ndiye njia
na jambo lako. Unapo kumwamini, mlango wako utatimia. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, karatasi. Naona makaratasi ya kufanya kazi wapi? Document. Naona mambo ya kwa kutafuta kazi. Na kwenda shiko roho na neema kazi hapa. Maana ulikuwa unauliza kazi uende uongoje. Kazi inawachiliwa. Na wache kuangalia vile unataka kuvijiliwa. Kama Yesu anataka mambo. Na chochote maana nimeenda kuongoa. Tawadelena kuomba. Kwa sababu wa wako ni mzitu sana. Unaweza kano shinda na kuomba. Lakini Bwana anataka uwe mafungue neema ufahamu. Nataka Mungu ananiambia nikuombe inua mikono. Baba katika jina la Yesu Kristo. Nawaachilia baraka juu ya maisha yako. Nawaachilia neema juu ya maisha yako. Kapa. Yes, sasa nataka. Yes. Kara. Yes. Naondoa kila mapepo. Na wewe ukakaa katika mkono wako na inua sema na kinywa kidogo. Yes.